Wale saizi mabibi na mabwana, karibuni sana Wataula TV. Tuko Mpwapwa mkoani Dodoma, ndio tuko huko. Tuko Mpwapwa wilayani Dodoma. Tulikuwa na kongamano kubwa sana huku la linaitwa Dodoma Concept, Dodoma mpya concept. Tumefanya hilo tamasha vizuri kabisa, lakini nje na hapo lazima tunatazama, tunaangalia ndani ya huu mkoa wa Dodoma, hususan ni wilaya ya Mpwapwa, kuna nini ambacho tunajifunza ili uweze kushirikisha wewe, na ukikichukua hicho kama inakuwa ni fursa kwako, inakuwa ni fursa kwako. Actually kwa hapa niko mamlaka ya maji ya Dodoma, unaweza kuona kule mamlaka ya maji ya Dodoma, kule ni kote ni mamlaka ya maji ya Dodoma. Sasa tujifunze fursa ambazo nimeziona huku. Fursa ya kwanza ambayo nimeiona hapa ni zao la alizeti. Hapa kuna alizeti inalimwa kweli kweli, alizeti hapa. Wanalima sana alizeti, lakini shida iko moja tu. Hakuna kiwanda cha kuchakata hii alizeti. Ndio tatizo ambalo linaendelea hapa. Kwa kama unaweza ukaweza kuwekeza Mpwapwa, alizeti iko nyingi, viwanda vya alizeti ni bei ndogo sana. Kwa kama una hela ya kuja kuwekeza Mpwapwa, karibu sana. Kwa sababu nimeambiwa mashine bei ndogo, lakini hakuna wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza Mpwapwa. Ingawa naambiwa Yanga na Majimaji ni moja wametoka draw. Sasa hapo nadhani Simba kule kwao wanachekelea zaidi. Tuachane na hayo. Kwa hiyo fursa ya kwanza ni alizeti. Alizeti wanalima sana. Wanalima sana alizeti. Kwa fursa hiyo ambayo nimesema ni alizeti. Lakini fursa nyingine ambayo iko Mpwapwa ambayo mimi nimeisoma kwa muda mfupi kabisa ni mtama. Kuna zao la mtama. Wanasema linalipa kweli. Kwa hiyo unaweza kuuza, kutengeneza mtama, kuzalisha mtama, na ukiuzalisha huu mtama unaweza kuuzia TBL. Wanauza sana, wanauza TBL, wanauza Serengeti Breweries kuuzia bia. Tena wao wanakupata, wala hitaji soko lake lipo kabisa. Kwa hiyo unaweza kufanya biashara ya kuuza mtama, ukapata biashara safi, ukapata pesa, ina gharama kubwa sana. Hii ndio Mpwapwa ambao niko sasa hivi. Ni wilaya moja iko ndani sana huku Dodoma, na unaweza kuona fursa hizo. Lakini fursa nyingine ziko korosho. Wanasema kuna wanalima sana makorosho. Na mkorosho una ni mti ambao wanasema una pesa kubwa sana. Na ukiangalia wanasema mti mmoja una kilograms kama 40. Sasa kama mti mmoja una kilograms 40, ukiangalia unaweza kupanda miti yako 25, unaweza kushangaa ile miti 25 umepata kama kilo 1000. Zile 1000 ukiuza kwa kilo moja shilingi 4000, unaweza kuwa na milioni 4 haraka haraka sana. Umeinvest zaidi chini ya 200,000, 300,000, lakini unapata milioni 4. Kwa hiyo kuna ile fursa ambayo inapatikana hapa Mpwapwa ambayo mimi nimeiona. Lakini fursa nyingine ni mahindi. Wanalima mahindi, lakini ni kawaida, sio sana. Lakini kingine ambacho fursa nimeiona Mpwapwa ambayo unaweza kaifuata wewe popote ulipo na ukaifuata na ikakulipa, kwa hapo ulipo Mpwapwa, uliopo Dodoma, ni fursa nyingine ni maziwa. Kuna maziwa mengi sana hapa kwa Mpwapwa wetu. Maziwa yako mengi sana. Lakini hakuna kiwanda cha kuchakata hayo maziwa. Hakipo kabisa, lakini gharama yake ni ndogo. Lita moja wanauza shilingi 800 mpaka 1000. Lakini unaweza lita moja hiyo ukaichukua ukaipeleka Dodoma mjini, ambao kule Dodoma mjini wanauza shilingi 2000. Nauli yake ni 5000. Kwa hiyo ulioko Dodoma mjini, ulioko si wapi, unaweza ukaja ukafanya biashara hii ya maziwa. Inalipa na hakuna mtu anayoona kabisa katika jicho la mbali. Hapa kuna kiwanda, not kiwanda, kuna taasisi inayohusiana na maziwa, utafiti wa maziwa, kuna program nyingi za maziwa, lakini hakuna kiwanda cha kuchakata maziwa. Changamoto ndio changamoto. Fursa nyingine ambayo nimeiona hapa Mpwapwa, nikiangalia fursa ambayo nimeiona hapa Mpwapwa kwa kweli, bana, fursa nyingine ambayo nimeiona hapa Mpwapwa ni fursa ya maduka ya jumla ya dawa. Jumla ya dawa hakuna. Yaani hakuna kabisa duka la jumla la dawa. Kuna maduka lejeleje, tuna madogo madogo, wilaya nzima hakuna duka la jumla la dawa. Kwa hiyo daktari unanitazama, wewe nesi unanitazama, famasisti unanitazama, sasa hivi na baadaye unanitazama katika vipindi vya Wataula na mambo mbalimbali, angalia fursa hiyo. Leta duka la dawa Mpwapwa la jumla, hakuna kabisa mpaka sasa hivi. Bonge la fursa, utapata hela kweli kweli yani. Lakini pia kuna changamoto nyingine ya hardware ya kubwa. Hakuna hardware ya kubwa wilaya nzima. Watu wanajenga sasa hivi, kuna sehemu moja inaitwa Mji Mpya huko, lakini watu wanajenga kule. Sasa nenda Mpwapwa,
kawekeze duka la hardware utapata pesa. Kwa wewe mjasiriamali mkubwa sio mjasiriamali mdogo. Kwa hiyo unaweza kaona hiyo ni changamoto na no changamoto ni fursa ambazo zinapatikana Mpwapwa. Lakini fursa nyingine nimeeleza maziwa. Lakini fursa nyingine ni huduma za afya. Huduma za afya. Sasa hapo kwenye huduma za afya ndio kuna changamoto kidogo. Ambapo huduma za afya utaangalia kuna hospitali ziko niambiwa hospitali ziko tatu tu. Hospitali ya kwanza ni ya serikali. Lakini hospitali ya pili sio niambiwa serikali ziko hospitali mbili ambazo tatu ndio kubwa. Private ziko mbili, serikali iko moja wilaya nzima. Ni fursa kwako sasa kuleta hizo laboratory, kuleta sudini ili uje uwekeze lile eneo. Lakini fursa nyingine ni ufugaji ambao unaweza kaipata, na fursa nyingine ambazo zinapatikana Mpwapwa ni mji mzuri, karibu kuna makundi mazuri ya sanaa, kuna vitu vizuri vya sanaa, kwa hiyo unaweza kukaribishwa hapa na kufanya mambo kama hayo. Kwa mawazo madogo ya kibiashara yapo yanachakatika kweli kweli vizuri. Kwa hiyo ni wajibu wako sasa wewe kuangalia ni nini ambacho unakipenda. Asante sana kwa kuwepo. Mungu bariki sana.